kile kitabu cha Amosi 5 mstari wa 18. Biblia inakwambia kwamba nitasoma kwa sauti kuanzia mstari wa 18. Biblia inakwambia wale wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana. Kwa hiyo Biblia inaposema siku ya Bwana inamaanisha nini? Biblia inaposema siku ya Bwana inamaanisha nini? Tunarudi kwenye Joeli 2 kuanzia 30. Nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Kwa hiyo tumerudi kwenye Joeli 2 kuonyesha au kuangalia siku ya Bwana ni siku gani, au Biblia inaposema siku ya Bwana inamaanisha nini? Joeli anakwambia Bwana ataonyesha ishara mbinguni, miali ya moto, damu. Inapoongelea damu inamaanisha nini? Damu ni pale, ukiangalia kwenye taarifa ya habari utaona baadhi na vyanzo vya maji vinageuka kuwa damu. Miali ya moto, kama unavyoona nchi kama Australia na Marekani, sehemu inaitwa North Carolina, kuna hii milipuko ya mioto inayoendelea na kama ule moto uliotokea Amazon. Kwa hiyo hizo ndo ishara za ile siku ya Bwana ambayo kwenye Amosi umeambiwa ole wao wanaoitamani siku ya Bwana. Endelee. Jua litageuzwa kuwa giza. Kwa hiyo Biblia inapokuambia jua litageuzwa kuwa giza, narudi kwenye kitu kinaitwa kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua, kama ile iliyotokea Saudi Arabia, Indonesia na Filipini tarehe 26, tarehe 27 na tarehe 28. Kwa Kiingereza wanaita the ring of fire. Kwa hiyo zote hizi ni ishara ambazo Mungu anakuambia kupitia mbingu, kupitia jua, kwa sababu ukienda Mwanzo Biblia inakuambia Mungu aliumba jua na mwezi ili kuonyesha nyakati. Kwa hiyo unapoona vitu kama kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi, ujue kwamba ile siku ya Bwana ambayo kwenye Amosi unaambiwa ole wao waitamanio siku ya Bwana. Kwa hiyo nitaendelea. Kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo, ndio maana Amosi anakwambia ole wenu nyinyi mtamanio siku ya Bwana, kwa sababu siku ya Bwana itakuwa ni siku ya kiza, kwa sababu siku ya Bwana itakuwa ni siku ya kuogofya. Kwa hiyo tunarudi tena Amosi 5, anakwambia wale wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru? Ni kama mtu aliyemkimbia simba akakutana na dubu. Kwa hiyo siku ya Bwana itakuwa ni kama vile mtu aliyeko katikati ya mbuga za wanyama akamkimbia dubu, akazani ameokoka, mbele akakutana na simba. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba siku ya Bwana itakapofika, hata kama ukitaka kujiokoa mikononi mwa adhabu inayokuja, hautaweza. Unaona?
Kwao tunaendelea, au aliingia katika nyumba akaegemea mkono wake ukutani, nyoka akamwita je, siku ya Bwana haitakuwa kiisa wala simuu? Kwa hiyo Biblia inakwambia ole wenu mnaitamani siku ya Bwana au siku ya mwisho. Unaambiwa siku ya Bwana au siku ya mwisho itakuwa ni kiza wala simuu. Ukienda kuangalia hilo neno kiza linamaanisha kwamba Mungu kabla hajaleta ile siku yake kuu iliyo ya kuogofya atatoa nuru, ikimaanisha maarifa. Hakutakuwa na maarifa jinsi ya kuikwepa hii siku ya Bwana. Naona naam, yenye giza sana wala haina mwanga. Alafu anaendelea, point ilikuwa 21. Nitasoma kwa nguvu. Biblia inakwambia mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendeza na matukano yenu ya dini. Kwa hiyo Mungu anakwambia yeye azichukia siku zenu, awazichukia siku sikukuu zenu. Kwa mfano kama Christmas, wewe umekuwa ukakuta watu wanasherehekea Christmas na wewe ukaliunga, haujui hata Christmas hapo mnasherehekea nini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kaweka roho ya upofu ili msiweze kuona. Halafu hiyo njia mnayoenda nayo mwisho wa siku inaishia shimoni. Sikukuu ambazo zinatakiwa kusherekewa ni sikukuu ambazo zilizopo kwenye Biblia. Kwa hiyo kitabu cha Amosi kinakwambia nini? Kitabu cha Amosi kinakwambia nini kuhusiana na sikukuu? Tarudia, anasema nami nazichukia sikukuu zenu. Kwa hiyo huyo ni nabii Amosi anakuambia Mungu anazichukia sikukuu zenu, ikiwemo Krismasi na mwaka mpya. Kwa sababu sikukuu zote zinazoendelea hapa duniani, ukirudi nyuma kwenye historia, pale kwenye Krismasi kulikuwa kuna sikukuu ya kipagani, kulikuwa kuna sikukuu inaitwa Santunaria huko Rumi. Na hayo mambo ya sikukuu za Santunaria haikuanzia Rumi. Ukienda Babeli pia, nao watu wa Babeli walikuwa wanasherekea kuzaliwa kwa mtoto wa Nimrod, alikuwa anaitwa Tamuzi. Alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Baada ya hapo, Rumi ilipokuja kwenye utawala, wakaiga hayo mambo ya kuabudu, wakaanza kuita Santunaria. Wazungu walipokuja kutawala, wakageuza ikawa Krismasi. Kwa hiyo Krismasi, mwaka mpya, yote hayo ni sikukuu ambazo Mungu anazichukia. Na hakuna sehemu hata moja kwenye Biblia wanaandika usherekee happy birthday ya kuzaliwa kwa Yesu. Yesu hakuja hapa ili asherekee birthday yake. Yesu amekuja ili wewe utubu, ili upate kuwa na uzima wa milele. Unaona? Kwa hiyo Biblia tena inakwambia wachungaji wanawafanya watu wanapotea. Unakuta mtu ni mchungaji lakini kaishia darasa la saba. Ni watu ambao hawana nyanga, hawana elimu. Kwa hiyo tumeona kwenye Amosi, tumeona kwenye Amosi 5:21 anasema mimi nazichukia sikukuu zenu. Na hizo sikukuu tumetolea mfano, moja kati ya hizo sikukuu ni sikukuu ya Krismasi. Ukienda nyuma huko kwenye historia, kipindi cha utawala wa Babeli, kipindi cha utawala wa Rumi ya zamani, watu walikuwa wanasherehekea sikukuu ya kipagani inaitwa Santunaria tarehe 25 mwezi wa 12. Ndio maana kwenye Amosi Mungu anasema nazichukia sikukuu zenu.
Wewe umekuwa ukakuta watu wanasherekea Christmas na wewe ukaliunga umo umo. Watu hawataki kusoma ni wavivu. Na hata kama ukisoma unachokuta Google ni alichokuwekea mzungu, kwa sababu anayekutawala ndio anaandika historia. Ukienda kwenye Encyclopedia Britannica ndio unakuta mambo kama hayo. Kwa hiyo kwenye Amosi 5:21 amekwambia Mungu anazifikia sikukuu zenu ikiwemo na Christmas. Haijalishi Christmas inasherekewa na watu wangapi duniani. Ni sikukuu ya uongo na haimo kwenye Biblia. Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Na kwanza Wayahudi walikuwa hawahesabu miezi kwa kuangalia kalenda. Unaona? Na sio tu Christmas, tunakuja hata kwa siku inaitwa siku ya Jumapili. Kwa Kiingereza tunaita Sunday. Hiyo pia inaunganishwa kwa huyu mtu anaitwa Tammuz. Inaitwa sun worship, kuabudu jua. Kwa nini ilikuwa hivyo? Ilikuwa hivyo kwa sababu baada ya Nimrod alikuwa na mwanamke anaitwa Semiramis. Baada ya Nimrod kuwa amefariki, Semiramis akabaki na ule utawala mkubwa, kwa sababu Nimrod alikuwa na utawala mkubwa sana, alikuwa anatoka Kushi mpaka India, ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo yeye kama mwanamke hakuweza kuwa na nguvu ya kuendesha ufalme wote huo. Na Nimrod alipokufa, kulingana na historia, hakuacha mtoto mrithi. Kwa hiyo kilichotokea ni ikabidi Semiramis apate mtoto. Na hauwezi kupata mtoto nje ya aliyekuwa mfalme ili aje kutawala. Watu watamkataa, watasema kwamba huyu mtoto haramu. Kwa hiyo ikabidi aje na mambo kama alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwamba Nimrod alipokufa akaenda kwenye jua. Kwa hiyo jua linapochomoza au jua linapozama, kwa hiyo kuanzia hapo Babeli ndio wakaanza kuabudu kitu kinaitwa jua. Kwa Kiingereza tunaita sun worship. Kwa hiyo mambo ya Sunday sun worship. Mambo ya Sunday sun worship imetoka zamani sana. Kipindi cha utawala wa Babeli. Na huyu malikia anaitwa Semiramis na mtoto wake anaitwa Tammuz. Kwa hiyo tukija sasa chini kwenye historia, ukaja baada ya mitume kuwa wameuawa Rumi. Huko Rumi kulikuwa kuna dini ambayo walikuwa wanaabudu Jumapili. Kwa hiyo kilichotokea mtu anaitwa Constantine the Great. Kuna mtu kwenye historia anaitwa mtawala Constantine. Kwa hiyo Constantine alipokuja anaitwa Constantine the Second. Kwa hiyo Constantine the Second alipokuja kutoka kwa baba yake Constantine the First, aliachiwa kitu kinaitwa the Byzantine Empire. Kipindi cha the Byzantine Empire ndio kilikuwa kipindi cha utawala wa Rumi unaelekea kuishiria. Rumi ilikuwa imegawanyika, Rumi magharibi, Rumi mashariki. Kwa hiyo Constantine tu alipokuja kwenye utawala akaona ndio kipindi wa Kristo wa kweli ambao ni wana wa Israeli walikuwa wana nguvu kweli. Kwa hiyo watu wa Rumi au watu utawala wa Rumi wakaanza kufuata ule Ukristo wa Wayahudi ambapo walikuwa wanaabudu siku ya Jumapili. Kwa hiyo Constantine tu akapitisha, akaamua aukubali Ukristo, lakini kwa namna ambayo anaweza kuwaunganisha wale walikuwa wanaabudu Jumapili na Jumamosi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ikabidi wachanganye mambo. Unaona? Kwa sababu wale watu walioko wana wa Israeli walioko wanaabudu Jumamosi walikuwa na vitu vyao. Na wale watu wa Rumi walioko wanaabudu Jumapili ambao walikuwa wanafanya hii kuabudu jua. Kwa hiyo huyu Constantine tu alipojiunganisha hizi dini mbili akaweka masharti. Akasema siku ya kusali itakuwa ni Jumapili. Kwa hiyo hiyo ipo kwenye historia imeandikwa. Siku ya kusali itakuwa ni Jumapili. Na baadhi ya tamaduni za huku wa kujua inatakiwa zimulizwe kwenye Ukristo, kwa sababu Wakristo wa kweli walikuwa ni Wayahudi.
Kwa hiyo hapa ndio unakuta unapata kitu kinaitwa the cancer of Nicaea. Pamoja na Wakristo na wapagani kwa wameunganishwa wakawa kitu kimoja, walikuwa bado hawaelewani. Kwa hiyo Constantine the Great, unaona, Constantine the Second alichokifanya yeye, akaamua kuitisha kitu kinaitwa the Council of Nicaea. Unaona? Kwa hiyo swala la kuabudu Jumapili ilikuwa ni mlolongo wa matukio ambayo yalianzia Rumi. Kwa tunaona huyu Constantine the Second akaunganisha dini mbili. Wale wapagani waliokuwa naabudu Jumapili na wana wa Israeli waliokuwa naabudu Jumamosi. Iko darajani hapa. Lakini hawa watu wawili au hizi imani mbili bado walikuwa hawaelewani. Ndio hiyo karne ya tatu kwenda ya nne. Karne ya tatu kwenda ya nne kutoka Masihi amezaliwa. Kwa hiyo Constantine the Second akaitisha kitu kinaitwa the Council of Nicaea ili kuwaunganisha Wakristo waliokuwa Rumi. Kwa sababu wale jamaa waliokuwa wanaabudu Jumapili walikuwa wana vitu kama Easter, wanaabudu Mungu Easter. Unaona? Waliokuwa wanaabudu Jumamosi ambao ni true Christian ambao walikuwa ni wana wa Israeli, walikuwa wanaabudu Passover. Kwa hiyo kwenye the Council of Nicaea, moja kati ya mada kubwa zilizokuwepo pale ilikuwa ni kuweza kuunganisha kati ya Pasaka na Easter, kwa sababu Pasaka na Easter kwenye historia ni vitu vili tofauti. Unapoenda kwenye Pasaka, Pasaka ilianzia wana wa Israeli walipokuwa Misri. Lakini Easter ilianza Rumi, aswari. Easter ilianzia Rumi. Kwa hiyo ndio moja kati ya agenda zilizokuwa kwenye the Council of Nicaea. Na mambo kama Christmas. Christmas haipo kwenye Biblia, ililetwa kwa sababu kipindi hicho kulikuwa kuna mtafaruko kwenye kanisa. Jaona? Kulikuwa kuna mtafaruko kwenye kanisa. Kwa hiyo yeye huyu Constantine ambao anamuita ni papa. Ili jamaa lilikuwa nilijinga tu. Hamna papa hapo wala nini. Kwa hiyo unakuta kuna hawa wachungaji ambao elimu zao ni za darasa la saba. Kwa hiyo mambo kama haya yanakuwa kidogo magumu kuelezea. Kwa mfano mchungaji wa kawaida unapomuuliza haya mambo ya kusali Jumapili yameanzia wapi? Haya mambo ya kusali Jumapili sikukuu ya Christmas yanaanzia wapi? Haelewi. Sababu elimu wao kwanza wameishia darasa la saba. Kwa hiyo tunaona kila siku unajiuliza kwamba toka umekuwa sasa hivi una miaka labda 30, toka wazazi wako umewakuta wanaendaga kusherehekea Christmas, lakini kwenye Biblia huoni mstari umeandika Christmas. Haya ni mambo ambayo watu walikuja nayo. Ndio maana Amosi anakwambia Mungu anazichukia sikukuu zenu. Kwamba Biblia inasema Mungu anazichukia sikukuu zenu. Kwa hiyo watu hata waulizi kwa nini Christmas tunaweka ule mti wa Christmas. Yote hayo ni watu walikuwa wanafanya Babeli. Kwa huyu mtu anaitwa Nimrod. Ule mti wake wa Christmas una vitu kama hivi. Kwa hiyo ndio maana Biblia inakwambia ole wa wachungaji. Ole wa wachungaji kwa sababu wewe unapokuwa mchungaji Biblia inakwambia uwe tayari wakati usiofaa na wakati unaofaa. Kwa mfano mwingine akikuuliza anakwambia yeye mchungaji, naona tunasherehekea Christmas. Lakini mimi Christmas sijioni kwenye Biblia. Wewe kama mchungaji unatakiwa umjibu, mwambie ilikuwa hivi na hivi. Kwa nini Christmas iwe tarehe 25 mwezi wa 12? Mariamu alikuwa na mimba mwezi wa 6. Mariamu alikuwa na mimba mwezi wa 6, afu Yesu akazaliwa mwezi wa 12. Kwa hiyo ni miezi 6. Kwa hiyo anataka kumaanisha Yesu alizaliwa njiti.
ndio ni kitu ambacho wa Kristo. Bora Yesu hapo zaliwa hicho. Kwa hiyo hizi ni sikukuu za watu. Kiswaza ijalishi mnasherekea watu wangapi duniani. Jamani, Biblia inakwambia njia iliyo pana iendayo upotevuni. Watu wengi wataenda huko. Kama kuielewa Biblia ingekuwa rahisi hivyo, kungekuwa hakuna haja Yesu kuja kufa msalabani. Kwa hiyo nitasoma Yeremia 23 kuanzia moja. Anakuambia wale wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Alafu unaposema Bwana Mungu wa Israeli, hicho ni kimilikishi. Maana Biblia haikuandika haya mambo kwa ajili ya maonyesho. Bwana Mungu wa Israeli, hicho ni kimilikishi. Au kwa Kiingereza tunasema possessive noun. Wazungu wanasema possessive noun. Karibu bwana. Unaposema Bwana Mungu wa Israeli asema, hicho ni kimilikishi. Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wanataka mfalme, Mungu alikuwa hataki. Mungu akaanza kuambia, mimi nimewapa waamuzi bado wa mziki. Nataka kufuata njia za mataifa, kwa sababu mataifa waliokuwa wanawazunguka ndio walikuwa na wafalme. Basi Mungu akamtuma Samueli akamwambia, nenda ukanichagulie mfalme miongoni mwa wana wa Benjamin. Lakini haikuwa malengo ya Mungu kufanya wana wa Israeli wawe na mfalme, kwa sababu mfalme wa Israeli ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wana wa Israeli wanamilikiwa na Mungu. Unaona? Mfalme wao ni Yesu. Ndio maana Yesu alizaliwa katika kabila la Yuda. Hiyo ina maana kwa sababu utawala ulikuwa katika kabila la Yuda. Akazaliwa kwa njia ya mwanamke. Biblia kwenye Mwanzo 49 imekwambia Yuda atakuwa mtawala. Unaona? Kwa hiyo mtu ambaye atatawala Israeli alikuwa anatakiwa atoke kwenye uzao wa Yuda. Sio kwa kufikirika kwamba wanasema kwamba Roho Mtakatifu alimpa mimba Maria. Ah, mtawala wa Israeli anatakiwa atoke kutoka kwa Yuda. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea, nasema hivi juu ya wachungaji wanaolisha watu wangu, nimewatawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Kwa hiyo hawa wachungaji, Mungu anasema atawapatiliza uovu wao juu yao. Kwa hiyo kwa sababu mtu unaishia la saba alafu unaenda kuwa mchungaji, mtu unaishia kwa mkoo unaenda kuwa mchungaji, inawezekana lakini sio rahisi. Kwa sababu watu watakuja wakuulize, hii Christmas ilianzia wapi? Natakiwa wewe umekula shule kidogo. Unaona? Ni tofauti na hivi. Mambo yanayoendelea kanisani. Unakuta watu hapo kwa ajili ya hela tu. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Tito 1 kuanzia mstari wa 7. Biblia inakwambia, maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Napoongelea askofu kwa Kiingereza tunaita deacon. Ukienda kuangalia kwenye dictionary maana ya deacon, ni mtu anayesimama kati ya kanisa na Mungu, ndio askofu.
Kwa hiyo kwenye titu moja walikuwa wana kuambia sifa za askofu. Askofu anatakiwa aweje? Asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu. Wewe unaambiwa askofu asiwe mpenda mapato ya aibu. Unawaambia waumini wako wachange michango isiyoeleweka. Ndio maana Yeremia 23 anakuambia wachungaji wanaotawanya kondoo wa Mungu atawaletea mapatilizo. Tuendelee. Bali awe mkatishaji mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, akishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa. Unaona, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake. Naposema kudhibiti nafsi yake, inamaanisha mtu mwenye kiasi. Unaona, mtu mwenye kiasi. Kwa sababu ukienda kwenye hawa wachungaji, unaona, ukienda kwa hawa wachungaji sababu ukienda makanisa mengi kama Paulo anakuambia, kichwa cha kanisa ni Yesu, kichwa cha nyumba ni mwanaume. Alafu vile vile anakuambia haimpasi mwanamke kuongea kanisani, haimpasi mwanamke kuongea kanisani. Hiyo ni sheria na ni Biblia, si maneno ya mtu. Kwa hiyo hii ni Wakorintho wa kwanza 11:3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanaume asalipo au anapohukumu, naye amefunika kichwa kwa kichwa kitaji, bali kila mwanamke asipo au asipohukumu bila kufunikwa kichwa ya kichwa kitaji, kwa maana ni sawasawa ya yule aliyenyolewa. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo, naambiwa kichwa cha kanisa ni Kristo, kichwa cha familia ni mwanaume. Kwa hiyo kulingana na Biblia, mwanaume yuko juu ya mwanamke. Na hii ni Timotheo 2 mstari wa 11 inasema, mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Naona, kwa hiyo Biblia inasema
kwa maneno ya wazi na kinadhubana kwamba usimpe mwanamke ruhusa ya kufundisha. Kufundisha wapi? Makanisani. Lakini sasa hivi unakuta wachungaji wengi 80% wote ni wanawake, wanajiita maprofetes. Unaona, wanajiita maprofetes. Ndio maana huu mkanganyiko wote unaanzia hapo. Unaona, kwa sababu kwa mfano mwanamke akiwa na utubu au akiwa anafundisha madhabahuni, na hilo kanisa lina 50% ya wanaume, fanye huyo mwanamke ni mtuji. Na Mungu alipoumba watu ameumba matamanio. Kwa hiyo hapo hapo huko kwenye ibada, alafu unaanza kutamani yale mtu. Sio kwamba wanawake hawawezi kufundisha makanisani, lakini kuna taratibu kama hizo. Kwa hiyo ili swala zima la Ukristo na jinsi wanavyosali si swala linalotoka kwenye Biblia tena, imekuwa ni kama utamaduni. Unapoongelea utamaduni nini? Utamaduni ni njia za kuishi. Kwa hiyo Ukristo badala ya kuwa dini umekuwa ni njia za kuishi, utaratibu wa watu kuishi bila kufuata Biblia. Paulo anakuambia usimpe mwanamke mhubiri, hapo anakuambia kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Lakini unakuta mtu kanisani amesimama madhabahuni anafundisha somo la masaba huyu, anakuambia kwamba mwanamke anatakiwa kuwa sawa na mwanaume, kwa sababu mwanamke anaweza kufanya kitu anachofanya mwanaume. Hapa si swala la usawa, hapa ni swala la taratibu na sheria. Kama watu wanavyosema Biblia ni katiba, napoleta mambo ya haki sawa, mwanamke ni sawa na mwanaume, au anaweza akawa zaidi kama mataifa ya mbele wanavyosema, hapo ndio inakuwa lile swala la watu wanataka kuwa wanawake. Ukienda nchi kama Marekani, kuna wanaume wengi wanajibadilisha kuwa wanawake, unajua wanatafuta nini? Kwa hiyo hivyo ndivyo. Kwa hiyo tunarudi kwenye kitabu cha Amos. Amosi 22 anasema, naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu na za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na wanyama walionona. Kwa hiyo sadaka za sasa hivi ni nini? Sadaka za sasa hivi ni ile 10 mchungaji wako anaotaka uje nayo kila siku kanisani. Kwa hiyo wewe, kinachotokea ni kwamba ile sadaka itadaiwa kwa mchungaji wako, alafu na wewe uliyetoa sadaka, hiyo sadaka haihesabiwi. Kama kuna video moja nilikuwa naangalia ya mchungaji wa kike wa Tanga, unaona, anajiita prophetess, nabii wa kike, anajiita nabii wa kike. Huyu nabii wa kike amenunua watu kuwafanyia miujiza. Sasa ikafika sehemu yule aliyekuwa anaombewa hataki kuanguka. Yule jamaa aliyekuwa amekaa pale mbele madhabahuni mwenzake na yule aliyekuwa anahubiri akamwambia, akawa anamwambia anguka, anguka, pige kelele. Kwa hiyo ndio maana Biblia inakwambia hakuna kitu kilichofichika ambacho hakitakuja hakitafunuliwa.
Kwa hiyo ndo hivyo Biblia inakwambia kifanyikacho gizani kitafunuliwa. Ndo kama na hawa wachungaji hawa waongo.